haya. Haya shime tujiunge, ujitenga hatari. Solidarite, forever, mshikamano. Ni kukuza ushirikiano, kuongeza uelewano na umuhimu wa shughuli za Tuico kwa management za makampuni, mashirika, taasisi zenye wafanyakazi ambao ni wanachama wa Tuico. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona ratiba yetu leo kwenye, kama unavyoiona hapo mezani, imesheheni vipengele mbalimbali. Kipengele cha elimu juu ya majukumu ya vyama vya wafanyakazi na ukuzaji wa tija sehemu za kazi. Jambo hili mheshimiwa ni la msingi sana, kwani vyama vya wafanyakazi havina budi kuendelea kutoa elimu kwa wanachama wake kuhusu majukumu yao, ili viongozi wafahamu mchango wao katika kuongeza tija mahala pa kazi, lakini pia na kumuelewesha mwajiri umuhimu wa vyama vya wafanyakazi mahala. Wapongeza wenzangu wa Tuico kwa kuonesha ushirikiano baina yao wenyewe na vyama vingine. Tuico wamekuwa msaada mkubwa sana kwa vyama vingine kwenye nyanja za elimu, lakini wakati mwingine misaada hata ya kifedha pale vyama vingine vinapoyumba. Lakini hawakuishia hapo, Tuico wamekuwa na ushirikiano mkubwa na shirikisho letu la vyama vya wafanyakazi. Tumetanuka, tuna mambo mengi. Na chuo chetu cha Mbeya kile cha wafanyakazi, naamini mheshimiwa naibu waziri ameshafika kule. Waliokilia hiki chuo mpaka leo wanaendelea kukilea ni wenzetu wa Tuico. Shukrani sana Tuico kwa kutualika kushiriki warsha hii ambayo inadhihirisha ushirikiano mzuri uliopo kati ya ARO na wadau wa masuala ya kazi na ajira nchini. Ninawashukuru pia Tuico kwa kutupatia nafasi ya kutoa mada ambayo itawasilishwa baadaye katika warsha hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu washiriki, kwa muda mrefu sana, shirika la kazi duniani, yani ILO, imeendelea kutoa msaada wa kiufundi kwa wadau wake wa utatu, yani serikali, vyama vya waajiri na vyama vya wafanyakazi, ili kuhakikisha kwamba juhudi zetu makini zinachangia kwa kiasi kikubwa kuboresha ustawi wa mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Malengo ya kimkakati ya shirika la kazi duniani yanashuhudia kwa uwazi ahadi zetu na za kujenga mazingira ambamo wanawake na wanaume wote wanatumia haki yao ya kufanya kazi katika hali ya uhuru, usawa, usalama na utu wa binadamu. Mahakama Kuu Division ya Kazi pamoja na tume ya usuluhishi ambao kimsingi maamuzi yao yanakuja kwetu kwa ajili ya kuangaliwa kwa jicho la pili, tunawahakikishia tutawapa ushirikiano wa kila namna ili kuhakikisha migogoro ya kazi inapungua na kuwezekana iishe kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha wafanyakazi cha Tuico inawashukuru waajiri ambao wameendelea kutupa ushirikiano katika utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wafanyakazi kujiunga na chama chetu. Tumeendelea kuunda vikao na mabaraza ya wafanyakazi na kamati mbalimbali katika maeneo ya kazi, ambazo kwa kiasi kikubwa zimesaidia kuimarisha utulivu sambamba na kuongeza tija na ufanisi kwenye kubwa zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha wafanyakazi cha Tuico kinawapongeza waajiri mbalimbali nchini ambao wameendelea kushirikiana nasi katika kujadili, kufunga na kutekeleza mikataba ya hali bora ya kazi, ambayo kwa kiasi kikubwa imechangia kuinua tija, ufanisi kwa pande zote mbili, yaani wafanyakazi na waajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha wafanyakazi Tuico kinasisitiza kuwa vyama vya wafanyakazi sio adui na waajiri, bali daraja linalounganisha wafanyakazi na management za makampuni, mashirika na taasisi
katika kuinua tija na ufanisi kwenye maeneo ya kazi. Sasa hii imetukutanisha kuonyesha umuhimu wa sekta ya kazi nchini ikiwa ni dhamira na lengo kuu ambalo limeelezwa kwenye dhana na dhima. Na kweli mimi nakubaliana na hii. Ukiondoa migogoro ya kazi, watu wakifuata sheria na utaratibu uliopo, tutaongeza tija na ufanisi. Ambayo yote haya matokeo yake italeta uhusiano bora. Lakini mbali na uhusiano bora katika kazi, itaongeza sana na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, utakuwa uchumi wa taasisi zenu ambazo mnaziongoza, lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa ndugu zangu, nimefurahishwa sana na kazi hii. Na mimi kwa kweli sisi tutawafikishia salamu kwa mheshimiwa waziri mkuu, natakuwa niko hapa lakini haya mambo mazuri haya hajayasikia. Nitoka hapa nitafanya summary report na nitafikishia mheshimiwa waziri mkuu ili aweze kumfikishia rais kwa hatua nzuri kubwa ambayo umeifanya kwa siku ya leo, na niwapongeze sana. Kwa hiyo rai yangu pia kuwa warsha kama hizi ziendelezwe, sio tu kuwa ni sehemu ya Tuico labda pengine, bali tuone kwamba hata sasa tukta pengine kwenye hatua fulani, kwa sababu mapongeza mheshimiwa rais umesema hapa watukta. Natambua pia ILO meona na jinsi jitihada ambazo tunazifanya kwa upande wa Tanzania, kaka yangu maridadi, kufikishie salamu hizo na vyama vingine vihamasike katika kulifanya hilo.